wanaekana vikombe vya kahawa sehemu moja, hawana makazi ya kufanya. Sasa kuna raha zake. Hawa jamaa wanazingua zingua bure tu. Yaani watu wanawajalia, yaani watu wamewazunguka wengi kibao bure tu. Kama kana lote wanaongea mavi tu. Huko wanaongea kwa mfano mfano tu. Baya hata. Sasa mimi nilikuwa nafika huko nafika kwamba eti kuna vitu vya maana ambavyo viko hivyo. Mwanga lolote ni vurugu tu. Watu wana vurugu wasengi na kakaa sehemu moja kubwa kwa watu wengine na kelele. Wanaongea nani? Wanaweka mada za kwa tawazia. Tawazia wako yeko. Kwa fursa kala mkia ni. Yay, Dania. Kuna enjoy much. Aweza wasengi hawa. Aja wana zingua bure tu.